Hello, assalamu alaikum. Karibu tena katika channel yetu ya Tech Swahili. Leo nataka tuonyeshe simple tricks ambazo unaweza kuzifanya kwenye VSCode wakati unatengeneza web app au web application au website kifupi. First, you have to go into the code.visualstudio.com. Ukishafika hapa utaletwa kwenye page kama hii. Baada ya hapo unaweza download Visual Studio yako hapa. Kama unatumia Windows ina detect direct kwenye Windows. Linux itakuja ni Linux, lakini kuna different distros huko chini. Ukija utakutana na releases za Windows, Debian ya Linux ya Debian kama Ubuntu na Debian na Kali zile na pamoja na RPM ambazo ni Red Hat na Fedora pamoja na Mac pia zinapatikana. Kwa ukisha download then unaweza ukaja ukatengeneza folder. Nimetengeneza folder kwenye desktop inaitwa VSCode tricks. Fungua ndani ile folder, then kwenye juu hapo kwenye path andika cmd. Trick ya kwanza unaweza kutumia neno code dot, kwamba code una launch VSCode yako, lakini dot within this tricks directory ambayo iko hapa, inakuwa specified VSCode tricks directory au kwenye folder yako kama utakapofungulia VSCode. Kwa piga enter, then wait for the VSCode to launch. Ikisha launch sasa utaona kuna file imetengeneza inaitwa index.html ambayo ni file yangu ya web page. Na kutengeneza file just unakuja hapa una right click, then unasema ina file ambayo unataka, kwa kusema kusema page.html utaona imechange, then unaweza ukapiga enter kwa ajili ya kuendelea. Kwa folder file yangu ni ile hapa index.html, naingia huko ndani. Trick ya kwanza unaweza ukaandika exclamation kuweza kutengeneza content. Okay. Trick ya pili unaweza just ukatype html5 na kutengenezea page. Lakini pia kuna vitu vingi ambavyo unaweza kufanya. Mfano unataka kutengeneza labda elements. Mfano element gani? Div. Unaweza kutumia dot, jina la div ambayo ya class ambayo unaitaka. Kwa dot inaenda kutengenezea div moja kwa moja ambayo ina class ya con. Sawa. Ukisema dot container itaenda kutengeneza div ambayo ina class ya container. Lakini pia trick ya pili kwamba unaweza kutengeneza div yenye class ya con, lakini pia yenye id kwa kutumia hash id ya labda ya con1. Okay, kwa tenda kutengeneza div yenye class ya con na yenye id ya con1. Hizi ni simple tricks. Lakini what if kama unataka kutengeneza div, unataka kutengeneza element nyingine ambayo ina class kama hii. Kwa mfano element gani? Tuchukue span. Unaandika span, unasema dot, kwa nataka kutengeneza span yenye class ya labda spn, labda na yenye id ya spn1. Kwa nenda kutengeneza span yenye class ya spn na yenye id ya spn1. Hopefully hapa imefahamika. Mfano nataka kutengeneza element nyingine labda nini, button. Nataka kutengeneza button labda yenye class ya btn na yenye id ya btn1. Okay, utaandika kwenye class ya btn na yenye id ya btn1. Hopefully imefahamika. Lakini mfano what if unataka kutengeneza more than one element. Kwa mfano nataka kutengeneza div nyingi. Kutengeneza div zenye class nyingi unaweza kusema div.con. Pia sio mbaya ukasema kwamba div.con, lakini direct ukisema .con inaenda kutengenezea div yenye class ya con. Unaweza kusema .con then ukasema times idadi ambazo unazitaka, labda nataka div zenye class ya container 10. Sawa, utatengenezea div zenye class ya container 10. Lakini what if unataka sio div tu zenye class ya container 10, labda tuseme unataka kutengeneza mfano navigation. Unataka kutengeneza UL. Sawa, kwa UL unataka ndani yake iwe na kitu element nyingine, kwa unatumia greater than. Kwa kwamba nataka UL ambayo ndani itakuwa na li, lakini haijatosha hizo li, labda nataka ziwe 5. Lakini kana kila li nataka ndani yake kuwa na nini, kuwa na anchor tag. Sawa, ambapo anchor tag itakuwa inabeba links. Kwa kupiga hivyo itaenda kutengenezea UL ndani yake na li na ndani ina anchor tag. Okay, for this kwa sasa naomba trick hizi ya hii trick ya mwanzo tutaimalizia kwa vitu ambavyo vimebaki vichache. Kwa mfano nataka kutengeneza elements mbili ambazo zinafuatana zisiwe ndani ya. Kwa sababu labda nataka nitengeneze h1 lakini yenye id ya h1, lakini baada ya h1 nataka nitengeneze h2 isiwe ndani ya, iwe nje. h2 yenye id ya h2. Kwa zitatengenezwa h1 na h2. Hopefully kwamba tricks hizi za mwanzo zitakuwa zimewasaidia, na kama kuna more tricks mnazihitaji then leave a comment ili niweze kuprovide video ambazo zitakuwa na more tricks. Jina langu ni Ramadhan Mohamed na karibu katika channel yetu ya Tech Swahili.
Thank you.